Nilivaa gauni jeupe la harusi, tayari kuolewa na mjukuu wa muuaji wa joka. Watu waliimba wimbo wa kale wa majoka kama baraka, lakini ghafla hali ya hewa ilibadilika na upepo mkali ukaanza kuvuma. Wimbo huo wa joka kwa kweli ulimuita joka wa hadithi. Kabla sijapata nafasi ya kuitikia, joka alininyakua na kunipeleka mbali. Nilipoamka, nilijikuta nimetupwa ndani ya pango. Nilipoona joka hayupo karibu, nilianza kupanda ukuta wa mawe nikijaribu kutoroka. Nilikuwa na hofu sana na nikachukua jiwe ili kujilinda, lakini ghafla sauti ya mvulana ikanimamisha. Nilimsikiliza na nikaacha kupinga. Yule kiumbe mdogo kwa kweli aliacha kunishambulia. Baada ya hapo, mvulana huyo alinipitishia dawa za mitishamba kupitia ufa wa mwamba. Alisema jina lake ni Arman na kwamba naye pia alikuwa mfungwa aliyetekwa na joka. Katika sehemu hii ya kukata tamaa na ya kutisha, uwepo wake ulinifanya nihisi afadhali kidogo. Lakini mara tu niliposhika mkono wake, ghafla nikavutwa na nguvu kubwa sana. Sekunde iliyofuata, joka lilitokea tena. Niliogopa sana hadi nikasahau kupumua. Kwa bahati nzuri, mlango wa pango ulikuwa mwembamba, hivyo halikuweza kunifikia. Lakini baada ya joka kuondoka, haijalishi nilimuita vipi, Arman hakuitika. Nilipiga ukuta wa mwamba kama mwenda wazimu na hatimaye nikafanikiwa kufungua njia ya kutokea. Lakini nilipotoka nje, sikumwona Arman. Mbaya zaidi, nilikutana uso kwa uso, moja kwa moja na joka. Nilikimbia kwa hofu na kujikuta nimesimama kwenye ukingo wa jabali. Wakati huo huo, Arman alikimbia kuja kunituliza. Ingawa nilifurahi kuona bado yuko hai, niligundua kwamba yule kiumbe mdogo alikuwa akimtii. Nikatambua kuwa nilikuwa nimedanganywa na nikarudi nyuma kwa hofu. Ili kuniokoa, Arman alibadilika na kuwa lile joka la kutisha mbele ya macho yangu. Nilipoamka, sikuwa nimeumia, lakini Arman alikuwa amerudi katika umbo la kibinadamu na alikuwa amelala pembeni yangu bila fahamu. Nilinuia kumuua, lakini wakati wa mwisho nilihisi huruma kubwa. Nilijitahidi kumvuta hadi pangoni, nikatafuta dawa za mitishamba na kutibu majeraha yake. Kila mara silika zake za kijoka ziliposhindwa kujizuia, nilikuwa nikiimba kwa upole wimbo wa kumlaza ili kumtuliza. Baada ya kupona, Arman hatimaye alinieleza kuhusu maisha yake ya zamani. Akiwa mtoto, aliwahi kupata baadhi ya vinyago vya wanadamu. Alitamani kuwa karibu na wanadamu, hata alikataa kubadilika kuwa joka. Lakini baada ya baba yake kuuawa na muuaji wa majoka, damu yake ya kijoka iliamka kwa hasira. Hata hivyo, kumbukumbu za kurithiwa za jamii katili ya majoka zilimletea maumivu makubwa. Kila joka lilipaswa kuteka bibi harusi ili kuzaa. Hakutaka kumuumiza mtu yeyote, hivyo alijitahidi sana kuizuia asili yake ya kijoka. Hakuwa pepo katili, bali mtu wa kuhurumiwa aliyelaaniwa na damu yake. Kwa hiyo kabla ya kurudi nyumbani, niliamua kumfundisha jinsi ya kuishi kama binadamu. Tulipamba pango, tukacheza baharini na kutazama petali za maua zikicheza kwenye upepo. Nilimfundisha kupiga okarina, naye akanifanyia maonyesho ya kuvutia ya fataki. Wakati fulani, nikaacha kumwogopa na hata nikaanza kuhisi moyo wangu ukidunda alipokuwa karibu nami. Lakini watu wetu hatimaye waligundua vifaa nilivyokuwa nimeandaa kwa